Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Okay, hili Gen X Online TV. Na kukumbusha tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio yote kutokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Muhimu kwako wewe hapo, mdao mkubwa wa Gen X sasa hivi, emu subscribe ili tuwe pamoja katika habari zote za kimichezo ambazo hapa ndio sehemu muhimu kabisa, na sisi tunakwambia tutakupa updates zote ambazo wewe unazihitaji. Leo pia kuna mchezo mkubwa katika lile kombe la CAF Champions League ambapo mabingwa wa kutokea katika bara la Afrika wanakutana katika kutoka nchi tofauti tofauti. Sasa leo kuna mchezo ambapo timu ya mnyama Simba itamkaribisha timu ya Merreikh kutoka kule nchini Sudan, mchezo ambao utachezeka muda si mrefu, yani majira haya haya ya saa 10. Nikukumbushe tu katika katika grupu hili kuna timu nne, ambayo kuna timu ya AS Vita, Al Ahli, Simba na Merreikh, lakini timu ya Simba ndio inaongoza kwa pointi 7, inafuata AS Vita kwa pointi 4, inafuata timu ya Al Ahli kwa pointi 4, inafuata Merreikh ambao hao wana pointi 1. Mchezo huu pia Simba watakosa mashabiki wao, maana watacheza watakuwa tu wachezaji na watu ambao wa benchi la ufundi na watu kadhaa, lakini hawatakuwepo mashabiki ambao hawa ndio chachu kubwa ya ushindi wa klabu hii. Tutaweza kuona ni kweli Simba wataweza kuonyesha kwamba wao ni timu kubwa na ni timu ambayo hata bila mashabiki wanaweza kufanya vizuri. Upande wako pia kuwa kwanza kusubscribe ili uweze kupata update na matukio yote kutokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Mimi kawaida yangu ni kukupa update na matukio yote ambayo yanatokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV, lakini pia vile vile tukiangazia kwa upande wa AS Vita, wao pia wanatamani kupata au wanahitajika kupata pointi 3 muhimu ili mradi nao waweze kufikia ile alama ya kuwa na pointi 7. Lakini pia vile vile kwa upande wa Al Ahly nao wanatarajia au wanahitaji pointi 3 muhimu ili mradi kuweza kukaa kileleni. Nakukumbusha tu wakati ni huu, usiache kusubscribe. Ciao.